kwa sababu mimi ndio amiri jeshi mkuu. Wale KDF ni Kenya Defense Force, kumaanisha wao ni wa Kenya pia, na wanajua umuhimu wa city ya Nairobi. Tayari nimeketi chini na wao na tumekubaliana ya kwamba tutabadilisha city ya Nairobi, ikiwemo Kamkunji, ikiwemo Eastleigh, ikiwemo hiyo Kiambiu. So hiyo estate mimi nataka nimwambie bwana Hinga na bwana Njeru ambaye ni waziri wetu, muanze kupanga sasa mambo ya Kiambiu vile tutajenga, na tutahakikisha, wewe mheshimiwa ukiwa hapo, tunaelewana, tutahakikisha kwamba watu wa kwanza watakaopata nyumba mzuri yenye imejengwa vizuri, iko na maji na choo na taa na kila kitu na barabara na shule, ni watu wa Kiambiu watakuwa number one. Alafu tutapanga Wakenya wengine baadaye. Tunaelewana ndugu zangu? So Kiambiu will be our next phase, and I want proper planning the same way we are doing in Kibra. We want to do it in Kiambiu so that we can salvage the millions of people. I'm told 30,000 people live in Kiambiu where there is no proper planning, there is no road, there is no hospital, there is no school. Haiwezekani katikati ya mji wa Nairobi eti kuna mahali hakuna shule, ati hakuna hospitali. Hiyo ni makosa makubwa sana, and we are going to rectify it because we want to do the right thing for the people of the city of Nairobi.